te gato de pasto y tú, como acutano stage, a saber, toma ya guansa, tu iré chita que caiza, me chio cago seis ato. Hacen en, allá se quedó tan afuera. Tu anchira hacen en cho, cua mito, vamos a la mu. La tigre tu ancha hacen en yo, o le mu, o no va, no va como, toco ñara. Nataka sore hacen en yo, guaya tu sabes. Yesu, Jehova nisi ninakuita. We ni Mungu eliya kuna mwingine aliye kama wewe. Unasema kitabu ya Yeremia 33. Nikuite baba utaitika. Siku ya leo ninakuita mahali hapa. Kila mbeu mbaya, mbeu ya kifo, mbeu ya aksidenti, ya kunyang'anya watu wako. O Mungu wa Israeli, kila roho yote, roho ya mapepo ya uchawi ya usirikina mapavu, tunaikemea. Ninawajira moto wa roho mtakatifu uliyeli aliyeita katika Israeli ukashuka siku ya leo mahali hapa ukateketee kila laana za mapapo kila laana za majina zikaanze kwama sasa zikaanze kuteketea katika jina la Yesu. Yesu uliko msalabani ukamwaga damu ukasema yote yamekwisha. Hiyo damu yako Yesu ikatiri katika mji baba ukabadilisha watu wako wala hawaja kujua Yesu wakaona uso wako. Ona hawa Jehova wamepoteza ndoa siku ya leo. Jehova inawakabili mikono yako kila mara inaweta ubanisi. Jehova hapa ni wewe tu, wewe ndio tegemeo mwanzo tena mwisho. Asante baba, wewe ni mwanzo tena mwisho. Umetenda. Katika jina la Yesu ni amani kiamini. Kila mmoja asema. Ayer socorro.